Senator Bungali, Secretary General wa chama kubwa cha ODM. Mheshimiwa ndugu yangu Edwin Sifuna. Asante Mheshimiwa Jack. Bana befu mulembe. Mulembe lundi. Ukesi aneko kimulembe kya deni sine mumbona. Mumanyire bulai. Ese ni sesi Sifuna. Izo mwana mumutilu na mabungo manano. Mala ni se Secretary General kumukanda kwe sisi ama siya ODM. Nenya andome kama sinakase vula ine ndi khoroyasi. Sikila mbone omuilu wachi aroma alisifuna sa aroma anga kama kwa kesi ya kuliata. Mubiri. Nadhani ume ni confused na Didmus ama mheshimiwa waluke. Hiyo ndio watu ya kupandisha ushuru. Mimi wale wananijua kila siku nasimama kwa haki ya wananchi. Mimi ndio Edwin Sifuna. Umanye babu kuzukora kuriyo au ndio fwana? Eh, au ndize Sifuna ngadidi mas. Lakini newenya huu manya tofauti, olola kwa kura nie kapanga mbunge, nende kha kofia khefwe. Nikareja ngumuru. Mimi niko hapa kuomboleza rafiki yangu. Huyu kijana ambaye amelala hapa anaitwa Dennis. Amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Na kila siku alikuwa ananiita katibu. Katibu. Kwa sababu anajua mimi ni katibu wa chama. Na nataka ni confirm hapa mbele ya kanisa. Ya kwamba hakuna mtu mwingine kwa hii boma ambaye mimi najua. Sijakuja hapa kwa sababu ya mama ya Dennis. Sijakuja hapa kwa sababu ya yule alilea Dennis. Hao wangenipata wapi? Hawanijui. Siku ya kwanza mimi kukutana na mama mzazi wa Dennis ilikuwa kwa kanisa wakati tunakuja kufanya ibada ya Dennis. Kwa hivyo sijakuja hapa kwa sababu ya mtu mwingine yeyote. Nimekuja hapa kwa sababu ya rafiki yangu. Huyu kijana alikuwa shupavu sana kwa kazi yake. Na hawa watu wa media ambao wamekaa hapa watakuambia mimi huwa siendi kwa kituo yoyote tu ya TV. Hapana. Na sisemi ati vituo zingine ni mbaya. Lakini sio vituo zote ni sawa. Unanielewa? Mara yangu ya kwanza kukanyaga kituo inaitwa Ebru TV. Hata sikuwa naijua mimi. Ni kwa sababu huyu Dennis alinipigia simu. Akaniambia katibu kuja tu. Nikaenda. Wakati mwingine akatoka Ebru akaenda K24. Nikamwambia hiyo K24 mimi siwezi enda. Na yeye mwenyewe anajua kwa nini nilimwambia siwezi enda K24. Na wako hapa wanajua. Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuconvince mimi walete mitambo ya TV ndani ya nyumba yangu, wanaita live view. Hao watu wanajua nilifanya live view yangu ya kwanza K24. Huyu Ayub akwapi? Ayub ndio huyu. Huyu ndiye alikuwa ananirushia maswali hapo kwa mtandao, na tumetembea na yeye wakati huo wote. Hata hao journalists wengine wakitafuta mimi, kuna simu zao zingine huwa hatushiki. Lakini wakipatia Dennis wanawambia tafuta huyo Sifuna, ananipata mara moja. Niambia iko mtu yangu hapa analia, anajua simu yake wezi shika kwa sababu sisi siasa yetu ni ya ile ingine. Hey, lakini wewe nataka usaidie yeye. Huyo kijana alikuwa anafanya hiyo kazi. Nilikuwa nimemheshimu sana. Dennis alinipigia simu wakati alikuwa Kenyatta. Siku mbili kabla mimi ni safiri nilikuwa naenda nje. Sikujua kwamba nitakuwa nasimama hapa kulia ndugu yangu Dennis. Na tangu nirudi kutoka hiyo safari sijapata fursa ya kulia ndugu yangu, na ndio leo. Kwa hivyo mniruhusu tu niseme mambo ambayo nataka kusema. Mimi ninavyoona, nikiwauliza nyinyi watu wa Bumula, kama kiongozi wa Nairobi, wakati nilifika pale kwa kanisa nikasikia hii migogoro, nilisomea watu sana. Mhubiri, kama unijui mimi, kuna kitu imenishinda ni kujifanya, kunyamaza na kusema uongo. Hiyo vitu sifanyangi. Ukinikasirisha na kuambia tu hapo umenikasirisha. Niliwaambia watu, hii ni vitu gani mnaleta kwa maisha ya Dennis? Hii vitu tumeona hapa ni picha mbaya sana kwa huyu kijana. Na mimi siwezi kubali. Nataka niwaulize nyinyi watu wa Bumula. Mimi kama Sifuna niko pale, sina uwezo mkubwa, mimi sio tajiri, sijaibia mtu yoyote. Niko hapa na yatima wa Dennis. Niko hapa na mjane wa Dennis.
Alafu kuna kanisa, ati wanataka stima iingie kwa kanisa. Wanasema sijui mama yake mzazi, mama yake mlezi. Kwa maoni yenu nyinyi, nianze na nani? Eh? Nanje re nani? Sikiro manye oyunoba kukiwa se. Ese ngomu anambu kusumu manye nandi. Bindu bieba mai kane sinanu. Ese njamu endiena. Aba nubo mai basi. Ese munde kendile nende bandu be rika yas. Maina mulekwa no mwana wewe. Sekalika rio? No nubole le bandu bana. Chizi mchabwe no kali umwana wa Dennis. Na mwena mulekwa wewe. Ezi muyo block. Mwambelezi Yerusi ya kene yo? Ekezi ya nakimiko nubo kalumba ni Sifuna ulo miletava. Mwambelezi Yerusi ya kene yo? So that we find a way to make sure that Dennis's daughter Camila aende shule, rent ilipwe. Huyu mama anaishi Kawangware, mahali mheshimiwa Elachi anaishi. Ni mbunge. Elachi ameniambia yeye atalipa rent ya miezi tatu kwanza wakati tunatafutia huyu mama kazi. Mimi kama senator nitaongeza ingine ya miezi tatu. Kwa hiyo miezi sita dada yangu Gladys najua tutakuwa tumepata nafasi ya kazi wewe uweze kulea mtoto. Tunakubaliana na hiyo? Sasa nataka nimalize kwa kusema haya. Sisi ni wananchi wa hili taifa. Na kila mmoja wetu anajua shida ambale tunapitia kama. Najua Ruto na najijua mimi mwenyewe. Kitu ile najua Ruto hawezi kusema ukweli. Hiyo najua. Ya pili, mimi siwezi kaa ni nyamaze saile mtu anadanganya. Nikasema wacha niondoke kwa sababu unajua huko bunge wanasema ati rais akiongea unyamaze tu hivi. Chi. Na mimi najijua kumsoambu kulimo Holandi unalo manandi hiyo ni uongo. Mara omsalewa se abejanga speaker bali wetangula. Huyo wetangula hata nikikohoa tu anatuma Sifuna nje ya bunge miezi sita. Sasa nikasema mimi wacha nijiondokee hii maneno. Wacha aongee vile anaongea. Ukweli wa mambo ni kwamba wananchi wanaumia. Wameongeza ushuru kila uchao. Hata leo wanasema ukioa mtu wa huko nje, hatujaribu kumleta hapa akuwe Mkenya vile tunaletanga watu kutoka Uganda ni shida. Hapa hospitali zetu ni mbaya. Lakini mama akitoroka Uganda azae huko, akileta huyo mtoto ndiye apewe passport ya Kenya. Shilingi milioni moja, 200. Mniambie nyinyi watu, tunaelekea wapi? Sasa sisi tunataka tuseme tunaunga mkono wale Catholic bishops. Mimi ni Mkatoliki. Bishop Kivuva, bishop wangu wa Nairobi, Bishop Anyolo na yule wa Nyeri ni watu ambao wamefufua imani yetu kwa kanisa. Ya kwamba kanisa linaweza kusimama na liseme ukweli. Wananchi wanaumia. Tusaidieni ili huu ujumbe uweze kufikia hawa ndugu zetu wamekaa hapa. Didmus, no si mwa. Hata nimeona vile umeanza kuongea sasa, ni kama umeanza kushika laini. Kwa sababu nilisikia juzi ukisema, njembi, uambie rais, huku nje ni kubaya. Wananchi wanaumia washukishe gharama ya maisha. Kwa hivyo mimi nataka nikomee hapo. Niwashukuru sana wote ambao umekuja kulia ndugu yangu Deno, na niseme Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Tayari kule Nairobi, nilikuwa nimetoa shilingi 1,120. Nataka niongeze shilingi 1,030 ili iwe shilingi 1,150. Halafu wakati niko kwa ndege nikikuja nikakutana na kiongozi mmoja anaitwa Eugene Wamalo, akanipa shilingi 1,020 lakini hizo alisema nipatie mjane kwa mkono. Mnanikubalia nifanye hiyo? Asanteni sana bana befwe, wela balinde. Thank you very much.